my loves, kwa kutumia rasta ya Kinky Styles kutoka kampuni ya Darling, naenda kuonyesha jinsi ya kusuka lazy au rough twist kama ambavyo nimekuonyesha kwenye title. So cha kwanza naenda kuchambua rasta yako kama hivyo. Hii ni style ambayo naenda kuonyesha haraka sana kwa sababu ni nyepesi. Hata kama kwa mtu ambaye hujui kusuka kabisa, hujawahi kujua kujisuka, hii utaweza. So utachambua ionekane kama hivyo. Haitakiwi kuwa perfect, iwe tu imechambuka. Ndani suka mabutu kama ambavyo nimesuka mimi, unaweza ukasuka mengi. Nyuma unaweza kaona kwangu nimesuka makubwa, nimeanza na 3, nimekuja na 4, nimeongeza huku nilivyoendelea kupanda. Then nimeicroach kwenye kibutu kama hivyo. And then nachukua kibutu changu cha nywele na kificha katikati ya msuko wangu wa nywele kama ambavyo unaona, katikati ya hiyo extension. And then nitaanza sasa kutwist. Jinsi ninavyo twist au kuzisuka twist ya njia mbili, ninazipishanisha tu bila kukaza. Ndio maana nimeziita rough twist kwa sababu hauna haja kuzifanya zikawa neat. Na hii inapendeza kwa nywele ukitumia rasta ambayo ina texture ya kinky, ambayo ina texture kama nywele asili ya pilipili. Kwa hiyo nazipishanisha tu bila kufanya ile twist ya njia mbili ambayo imekaza imekuwa neat. Huaga tunaiviliga huku ili ikaze vizuri, na usikaze wakati wa unavyo twist. Kwa hiyo naenda na hakikisha unavyoendelea kutwist unaficha mkia wa nywele yako asilia, unapachika katikati ya hiyo nywele. So unaweza kuona hapo inatokeza kinachukua nywele na ificha, nachukua rasta na ifichia katikati, and then naendelea kuzipishanisha. Unaona ninapopishanisha si kazi, kwa hiyo napishanisha tu taratibu bila kukaza, na nitafanya hivyo mpaka nikifika mwisho kabisa. Nikifika mwisho na sokota mpaka mwisho, and then nitatumia kidole changu kuviriga ili kutengeneza kama kawimbi, ili kuchini ncha yake ikae vizuri, ikae monacho. Kisha nitakata vile ambavyo havitakiwi. And then the only thing ambayo nitafanya kingine ni kuzifluff kama hivyo, na kufanya kama nazivuta ili kuzitunisha hivi zisiwe neat. So muonekano wangu ndio huo, uko faster kuliko maelezo. So hope umeelewa, na I hope hata wewe ambaye hujui kujisuka, hujawahi kumsuka mtu, unaweza kujaribu hii. Na hizi rasta ziko rangi nyingi, unaweza ukachukua hii, ukachukua nyeusi. I'm sure ukichukua nyeusi itaonekana more zaidi natural. So thank you for watching and bye.